السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد tukiwa kwenye kujibu maswali swali langu hapa je ndoa ya mtandao inaweza kuswihi wamekhtalifiana wenye elimu katika kupitisha kifungo cha ndoa kwa wasailul haditha kama mfano wa simu au kufunga ndoa kupitia kwa internet kuna katika wanavyoni waliozuia hilo kwa kutopatikana ushahidi pamoja na kusalimika kupatikana watu wawili kwa simu kwenye wakati huo huo wa kifungo hiyo wanavyoni wengine wakasema ina hukmu almajlisil wahid inahukumiwa kwa kikao cha kimoja na hadha ma'tamadahu majma'ul fiqh alislami hili ndilo lililotegemewa na majma'ul fiqh alislami kwa hivyo kauli iliyo dhahiri katika masala haya ni kujuzu kufungwa kwa ndoa kupitia kwa simu ama internet ikiaminika kufanya mchezo mchezo kusifanyike mambo ya kimchezo ndoa na kukihakikika ushakhsia ya mume mume huyo onekana kwa screen wali huyo onekana kwa screen washahida shahidani na mashahidi wawili wakashuhudia ijab walqabul nimekuozesha nimekubali haya ndio pia yalofutiwa na Ibn Baz lakini yoyote mwenye kutaka kutoka kwenye wasiwasi na kutaka salama kwenye masuala haya yamkinika kwake apitishe ndoa kupitia kwa barabara ya kumwakilisha mtu amwakilishe mume ama wali mwenye kumfungia ndoa mbele ya mashahidi wawili hadha nassu ma asharna ilayhi min kalami ahli alilm wallahu alam suala langu je naweza ingia choo na simu hizi ni smartphones na ilhali kuna application za mswahafu shukran habib misingi ya sharia hii njema inapelekea mtu akihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na sehemu mbovu chafu na za najisi kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah hilo ni kuwa yoyote mwenye kuadhimisha na kuzitukuza sharia na hukumu za Mungu pia tafsiri inaingiana fa innaha min taqwa alqulub hayo ni katika ucha Mungu wa nyoyo 32 suratul hajj akasema dhalika wa man yu'azzim hurumatillahi hilo ni kuwa yoyote mwenye kutukuza yani sharia za Mwenyezi Mungu ni bora kwake mbele ya Mola wake mlezi 30 suratul hajj wa alayhi ikiwa shiari hizi za kidini na aya za Qur'ani zikiwa zimedhihiri kwenye screen ya simu basi ukitaka kuingia choni iweke simu yako nje usawa ni kuiacha nje iwapo hutachelea kupotea ama kunyakuliwa iwapo hutaingia na lakini ikiwa kwenye screen hakukudhihiri aya za Qur'ani zimefichika basi hatuoni kuwa pana ubaya kuingia na uchoni hali ya kwewe yani hiyo simu kwa sababu hilo na hali hii tulieleza haitafautiani na kaseti kanda ambazo zimekusanya sura chungu mzima za Qur'an na wameulizwa baadhi ya wenye elimu kuhusu swala hili wakajibisha kwamba kwa hakana hapana ubaya kuingia choni na simu kwa kutopatikana hurufu ambazo zimedhihiri kwenye kio cha simu wallahu alam na swala lingine kuingia choni na pete iliyoandikwa jina la Mungu wameenda jumhuri ya wanavyoni kwenye jibu lake kuwa ni karaha ni makuruhu kuingia choni
kwa chochote kilichoandikwa jina la Mwenyezi Mungu ama utajwa wa Mwenyezi Mungu au chochote katika Qur'ani tukufu. Na kwa kuwa kumependekezwa kuchakasa neno la Mungu na sehemu hizo chafu. Amepokea al-Imamu al-Bukhari min hadithi Anas kwamba nakshi ya pete ya mtume ilikuwa imeandikwa Muhammadur Rasulullah. Na amesema katika al-Bahrul Wa'iq, al-Bahrul Ra'iq, na ni hanafiyu madhaba, wa yukrahu an yadkhula al-khala, ni makuruhu kumekuruhishwa mtu kuingia chooni, wa ma'ahu khatamun maktubun alayhi ismullah, akiwa na pete iliyoandikwa jina la Mungu Ta'ala au shay'un min al-Qur'an, ama chochote katika Qur'an. Na al-Adawi al-Maliki katika hashia yake katika sharh mukhtasar Khalil al-Kharashi asema wa yukrahu ad-dukhulu fi mahalli al-khala, ni makruhu kuingia sehemu za chooni bi shay'in fihi Qur'anun, na chochote ambacho pana Qur'ani au dhikrun ghayru masturin, ama utajwa wa Mungu ambao hukusitiriwa, ma lam tada ila dhalika dharura, iwapo haikupelekea dharura kufanya hivyo. Na mwenye asna al-matalib huyu na Shafi'i madhahaba asema wa yukrahu inda qadha'i al-hajati, ni makruhu kumekuruhishwa wakati wa kukidhi haja kuingia chooni, hamlu maktubin maktubi Qur'ani, kubeba kilichoandikwa Qur'ani, wasmillahi Ta'ala, ama jina la Mungu aliyetukuka, wasmi nabiyin, na jina la mtume, na kila ambacho chaadhimisha. Wakadhalika al-Mardawi Hambaliyo madhaba katika kitabu al-Insaf kasema hivyo hivyo, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala hili tutalifanya swala la kufunga kipindi chetu. Hukumu ya kupiga makofi katika hafla au munasaba wowote ni vipi? Sikia wanavyoona wanavyosema. At-tasfiqu fil hafalati min a'mali al-jahiliya. Kupiga makofi katika mahafla na katika minasaba na katika vitendo vya kijahili. Wa aqallu ma yuqalu fihi, ya uchache zaidi afao kusemwa kuhusu hilo la kupiga makofi, al-karahatu, ni jambo la karaha, ni makuruhu. Wal adhharu fi dalil, lakini lililodhihiri zaidi katika dalili tahrimuhu, ni kuwa haramu kupiga makofi. Limadha? Lianna almuslimina, ulama wanasema, kwa sababu waislamu manhijuna ani tashabuhi bil kafara, wamekatazwa kujifananisha na makufar, makafiri. Wa qad qala Allahu ta'ala fi wasfi alkufar, na hakika amesema Mwenyezi Mungu katika kuwasifu makafiri, min ahli Makka, katika makafiri wa watu wa Makka waingiapo kwenye sehemu za ibada zao, akasema kwenye 35 suratul Anfal, wa ma kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, hayakuwa maombi yao, manake swala ni maombi, kwenye sehemu zao za kiabudu za kuabudu isipokuwa kupiga mambinja na kupiga makofi. Qala alulama almukau, kwenye neno la Mwenyezi Mungu, illa mukaan, as-safiru, ni mbinja, wa tasdiyatu at-tasfiq, wa ma kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, wa yushra'u at-tasfiq, imewekwa sharia ya kupiga makofi, linnisai, kwa wanawake, khasatan idha nabahunna shay'un fi salat, hasa wakati wanapofikiwa na jambo lolote katika swala, au kunna ma'a ar-rijali, au wakawa pamoja na wanaume, fasahal imamu fi salati, imamu akasahau katika sala, fa innahu yushra'u lahunna, ni sharia kwao wanawake, atambihu bitasfiki, kunzindusha imamu kwa kupiga makofi. Ama amekuja mtu kugonga nawe katika swala, ukamjulisha kwamba uko katika swala kwa kupiga kofi. Amma rijalu, ama madume wanaume, fayunabbihunahu bitasbihi, fayunabbihuna, watanzindusha imamu akikosea kwa tasbihi, kusema subhanallah, kama sahat bidhalika sunna ani nabi sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi ilivyosihi hadithi ama ilivyosihi sunna kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba azindushwe mwenye kusahau kihivo. Wa bihadha, kwa nsingi huu, yu'lamu, kunajulikana,
anna tasfika, kwamba kupiga makofi, minarrijali, makofi kupigwa kutokamana na wanaume, fihi tashabuhum bil kafara, pana kufanana kujifananisha na makafiri, wanisa na kufana kujifananisha na wanawake. Kana vile kwa upande wa wanawake, wamejuzishwa wao kupiga matari, kwa hivyo sisi tusijifananishe na wao. Wa kullu dhalika manhiyun anhu, na yote hayo yamekatazwa. Wallahu waliyu tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa